Skuru kathomba kuma kauntini ya Meru na Dharakani dhichi dhari itaki mashidano ya skuru chia primary ya rayabu ithikirite ntere chia kangaro embo. Skuru ya marimanti ni umbi itakuono shindi maita ya nana. Skuru ya kamatongo ni ya kiono shindi maita ya tanda. Toba kiri ilwa nende weta nkindanoni ya kindhiru. Mashidano ya raki dhiraki buwethi kantere chia nyiri amuna buwego kuirika na kauntini ya Meru na kaunti ya Dharakani. This skuru inyingi itombire kuithira igiki ya ritu waki mashidano ya ya brato kuiru Samuel Aishima. Tegi ya kana urege, babana aritoba chukuruchia primary, barabari na magwara makiwango kieguru mawini na uchethi bwa intobia wini. Barabai bumeretie machindano ni manyembo kire chukuruchia primary marijono. Maramari ketiende ni ya chukuru ya ndhaka ya kangaru kaunte ya Embu. Sasa karibu mgeni, wene tunatuponya. Machindano mama machindetwe ikaunte ya Machakos ya dhingaterwa imakweni na ya badhatu ikitui. Kaunte ya Meru na Dharakanithi eke agaga uchindani ino untubwa kuremoa igu kinyithia timu imbinge kire machindano mama. Rankings siya participants number one barare Machakos, number two Makweni, number three Kitui, number four Embu, leu au Dharakanithi na Meru kabuka agarageria. Nonto, sukurira nyinge mono ira siomba nire isirare moro iku kinyagoko. Chukuru ya marimanti primary kumagichigo bunge kia Dharakani chindete na timu kenda. Ira ikadhi matinda ni manational ndeni ya University ya Dedan Kimathi ntere chanyiri mweri wojite. Arane o chukuru ya kamatungu kumagichigo weku kia Dharakani chindete na timu inyanya. Kamatungu we brought under 137. Narimo ikumi na batano. Neo chukuru ya Precious Bonanza kumantere chachuka, kinyayo neona netie uchinda ni bonene, ara kinyayo yirete timu kathomba kire matinda manashino. It's all of us, yeah, French, core of us French, lafu tumekuwa na items za bad. Ambazo zimeibuka number one. Our director has offered us this opportunity to go up to Nyeri. So I say it is thank you for this precious Bonanza School. I have learned a lot and I will never forget this and I nurture my talent. Aruga meriba machukuru barilala mekiragoro enene ya kuibira matinda ni mama. Arachukuru taka matungu mwankagu eto meritenkuru kia chiringi ngirima gana madhatu. Mwankaturu urele ana uniform. Tawo kona bakari na nikienda maomba kuwa bari very competitive then no mwanko cheriria ngare cha ukombora na obaire county no choke baire region no bacheriri ryo bya korea na no mwanko ore ire arimo nikienda obane nkara rawansi ciao na mono trainers no mwanko bacheriria nikienda omba produce substance that is of high quality. Embe atongeria bagichia cha, akura jopate dheri chukuru chia kwago, ira ichinde itakirima chindano mamama regional. Kenda itakiremoa iku dhikirima chindano manational. Ndeboromba ana, bombana, guita to the next level, stakeholders bond, the bagasiomia, mwanga ana bagatedeka. Tunataka kunacha talent ambayo mtoto atatumia miaka nenda miaka rudi kwa sababu mtoto akijua kucheza instrument hata wahi sahau maisha ni mwake. Enke reporter Awero TV kumagichigo bunge ya chuka igamba ngombe mbita wa Samuel Gaishima.